raya, oye. Wana raya, oye. Jambo la kwanza, nataka kuchukua fursa hii kupongeza wana FIFA kwa kuweza kuniita hapa Russia ili kutoa hotuba ya ufunguzi wa dimba la dunia, sio? Lakini tumekuja kuambia namna hii. Sisi kutoka Afrika tunataka zoezi hii ya kombe ya dunia isimamishwe. Manake timu zetu za Afrika hatujajitayarisha barabara, sio? Ukiangalia timu za wazungu kama Brazil, England, wamecheza friendly mingi sana, sio? Na kama Nigeria na Morocco, sisi hatujacheza mechi mingi. So we need a level playing ground. Manake lazima tukuwe sote tumetoshana, sio? Na tunataka kuambia hapa Russia, wasipokubali kusimamisha World Cup, na sisi wakitangaza timu ya wazungu imeshinda kama Brazil, na sisi tutatangaza Nigeria imeshinda World Cup, sio? Wakihesabu mabao ya Brazil ama Uingereza, tunahesabu ya Morocco, tunahesabu ya Nigeria, sio? Pia nimetoka kule Kenya na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Ruto, karibu pia utubie. Hamjambo wana Russia. Hamjambo wana kandanda. Siku ya leo ati huyu muungwana anasema ati dimba la dunia lisimamishe ati kwa sababu timu za Afrika hazijajiandaa. Tunataka kumwambia namna hii. Hata rais mwenyewe wa FIFA ambaye ni amri jeshi mkuu wa kandanda katika dunia yote hawezi simamisha World Cup. Sasa yeye ndiye atatusimamishia World Cup hapa jamani. Tunataka kumwambia kama Afrika haijajiandaa, wajipange, manake wapende wasipende, World Cup inaenda kufanyika. Na kabla sijamaliza, nataka kuwaomba wana Russia tafadhali. Wakati dimba la dunia litakwisha, najua hizi viwanja hamtatumia. Simniuzie hizi viwanja namna gani bwana? Ama namna gani bwana? Yeah? Ama mtatumia baada ya World Cup? Kama kuna uwanja ama stadium ambayo haina hati miliki, tafadhali mniuzie bwana. Asanteni sana.